Tanzania imezindua kampeni maalum dhidi ya matumizi mabaya ya dawa za tiba ambayo pia imetambulishwa rasmi na kwa mawaziri wa afya na wataalamu wa tiba kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, kati na kusini mwa Afrika kwenye mkutano wao uliofanyika jijini Arusha. Kampeni hiyo ambayo inalenga kushughulikia sababu mbalimbali za kijamii zinazopelekea tatizo la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa na magonjwa ya zoonotiki, na ilizinduliwa mwishoni mwa mwezi Mei 2024 ikiwa ni ushirikiano kati ya ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Afya, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira na Shirika la Marekani la Maendeleo ya Kimataifa USAID kupitia mradi wa Breakthrough Action. Akiwaeleza washiriki wa mkutano wa mawaziri na wataalamu wa tiba, mkurugenzi mtendaji wa shirika la John Hopkins Center for Communication Program, Waziri Nyoni, amesema watatumia njia mbalimbali kuwafikia watu tofauti, wakiwemo viongozi katika jamii, viongozi wa dini, watoa huduma za afya, wananchi wa kawaida na hata watoto pia, mbinu inayojumuisha sanaa na sayansi. All the ministers, the sector ministries, Minister of Health, Agriculture and Environment, we are part of the design of this campaign. And as a result, we've integrated messages, both focused on human health as well as animals and the environment, and the intersection between the various components. So through this campaign, we hope and expect it will bring a sense of reflection to our target audience. It will bring a sense of concerns and responsibility. And that particular character has helped to deliver the message strongly and has also been incorporated and adopted as a best practice for the other countries to scale up and use such kind of innovative ideas for awareness in the region. Pia jamii na kuelimisha jamii juu ya UVIDA imekuwa ni forum nzuri sana ya nchi zingine kuweza kuiga namna bora ambavyo tumeweza kuifikia jamii na namna ambavyo tumeweza kutumia science na art kuifikia jamii, ielezea kwa lugha rahisi na kwa lugha nzuri ambayo jamii inaweza katuelewa kuhusiana na swala la UVIDA.